Yes, tuko Gatumba hapa fresh nini, tuko DJ Santos. Na kaga pale ndio tutembeza. Mambo vipi baba? Safi kabisa. Uko poa? Tunashukuru Mungu. Unasema aje man? Tunashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sio mjua Santos, Santos wakiamka vitu gani anaoa nafanya kiamka? Hola. Mimi huwa nikiamka mara ya kwanza. Sema sana. Kama jinsi hali ilivyo. Tunasali Mungu kwanza mbele ya yote. Tunamshukuru Mungu kwa kuona kisha na kuonesha tena mchana mpya. So si kabisa tunapambana tu na hali pole pole. Hapo hapo. Naona hii hali maji ni hatari. Unasema nini sasa, kitu gani unaweza sema kwa ajili ya ile tewa saidie? Sisi tunaomba serikali yetu hasa baba yetu president, tunaomba tujengee digi kwa sababu maji miaka mitano sasa maji natuandama, tunateseka kabisa. Bo, kwa sio jua digi, digi ni kitu gani? Ni nini? Digi ni ukuta ambao unazuia maji. Ukuta mkangi wanaujenga na beto, wana betone kabisa. Kwa mpapo maji yalikuja tu yanajigonga, yanarudia nyuma. Hmm. Hewa, hata maji.